Zari ameendelea kulipalilia penzi lake na Diamond Platnumz, na unaambiwa kwamba siku hizi bana ni mwendo wa caption za mahaba tu, yani mahabbat. Mambo ni bashara kabisa, yani mapenzi yamekuwa ni moto moto kabisa. Unaambiwaga siku zote kwamba mapenzi ni uwe, mapenzi ni legeze, mapenzi ni teketeze. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa bidada Zari ameendelea kulipalilia penzi lake zuri kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz. Siku zote unaweza kushika pale ambapo umeshikwa, si ndio? Yaani pale ambapo mtu amekushika, basi hakikisha kwamba unapashikilia vizuri kabisa. Basi ndipo ambapo amefanya Zari za Boss Lady baada ya kuonekana kabisa pale ambapo Mnyamwezi Diamond Platnumz akaamua kwenda kule South Africa kwa ajili ya kuona naye, lakini pia akaamua kama kwenda kurudisha mahusiano yake pamoja na Zari the Boss Lady. Basi Zari akaamua kuendelea kushikilia pale ambapo ameshikwa na mtu mzima Diamond. Nazungumzia kama mahusiano yao kimapenzi sasa hivi yamekuwa ni moto kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Zari sasa hivi caption zake nyingi sana za mahaba. Watu wanajiuliza mambo mengi sana, vipi kuhusiana na mahusiano yake kati yake pamoja na Dark Stallion, kuna nini ambacho kinaendelea hivi sasa? Lakini mwisho wa siku bana, kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba jamaa bana design fulani hivi kama kaekuwa kando kwa siku hizi bana, ili mapenzi yaendelee kati yake pamoja na Diamond, alafu mwisho siku Dark Stallion aendelee kusikilizia bombani paka pale ambapo labda tamko litatoka tena kwa bidada Zari. Kwa hiyo mambo ni mengi kuna mwanao kuendelea katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku bana, kile ambacho mekiandika Zari wa kurungo mbalimbali wakawa nasema kwamba kweli hivi sasa basi Zari amerejea tena katika furaha yake ambayo kila siku tunamwona nayo. Na siku zote bana Zari pale ambapo uwaga na Diamond, basi furaha yake uwaga inazidi zaidi ya 100% kwa kile ambacho kinaendelea. Na siku zote uwaga ana furaha sana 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 sana, na kila mtu uwaga na mtu ambaye anakuwaga anaamini kabisa huyu ni mtu sahihi sana katika maisha yake, ama ni mtu ambaye anaamini kabisa amepewa kabisa na Mwenyezi Mungu. Na vile ambavyo Zari sasa hivi anaona kabisa Diamond yuko karibu naye, basi ndipo ambapo maisha ya furaha pamoja na amani na vicheko yanaendelea kule mjini South. Kwa mambo ni mengi sana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kile ambacho amekiandika Zari ameandika kama hivi kupitia account yake Instagram, ameandika the only real capital you have is your time, invest it carefully. Yani kitu cha pekee kabisa cha ukweli ambacho unaweza kuwa nacho ni muda, na inatakiwa uangalie kwamba unawekeza kwa umakini kinoma noma. Yani kwamba yeye Zari mwenyewe anaamini kwamba kawekeza muda wake hivi sasa kwa mtu mzima Diamond Platnumz na mambo yake ni mazuri kinoma noma. Yani muda wake sasa hivi ameweka kama kwa mtu mzima Diamond, alafu pia yuko makini sana kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo hahitaji tena kuumiza labda moyo wake kwa mara nyingine tena. Na siku zote huaga anasema kwamba wapenda nayo ni ngumu sana kuachana. Anazungumzia kwamba kapo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ni ngumu sana kujiona kwamba imefutika yani. Na mara nyingi sana watu wengi sana wanaonyeshwa sana kuguswa na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, ama kufurahia kapo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ya kwanza kitu ambacho kinawapendeza watu wengi sana namna ambavyo huaga wanaendana. Lakini mwisho wa siku pia pale ambapo mbarikiwa kupata watoto wawili, hichi ndicho ambacho pia kinawafanya watu wengi sana kupendezwa na hii kapo. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinamwanaoma baada ya kuonekana kabisa sasa hivi Zari kuna mtu mzima Diamond Platnumz anaendelea kula bata vizuri kabisa katika mwezi huu hapa Ramadhani. Ramadhani inaendelea vizuri kabisa, mambo ya futari na nini na nini yanaendelea kule. Lakini pia nikukumbushe kwamba pia mtu mzima Diamond yuko kule kwa Zari kwa ajili ya kuendelea kukamilisha albamu yake ambayo anatarajia kuitoa soon. Na pale ambapo yuko kwa Zari, basi ndipo ambapo anahisi furaha, alafu ukiwaga ni furaha, basi kazi huaga inafanyika vizuri, si ndio? Kwa maana naambiwa siku zote kwamba katika mafanikio ya mwanamke basi basi mwanaume yuko nyuma, ama katika mafanikio ya mwanaume basi mwanamke yuko nyuma. Sasa katika mafanikio ya kwa Diamond Platnumz, basi Zari the Boss Lady yuko nyuma, kwa sababu unaonekana kabisa wazi kabisa jamaa bana ameenda kuandaa album kule, lakini mwisho wa siku amefikia kwa Zari. Sasa pale anapata refresh pamoja na furaha kubwa sana ambayo itamwezesha kufanya kazi kubwa ambayo labda anaweza kashindana na adui yake mkubwa kabisa katika muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia mtu mzima Harmonize. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na andikia comment yako kile ambacho umekisikiliza na kuitazama kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri time safi OG. Tumekumilikisha kila siku kukupa kilichokuwa bora na sahihi sana katika kile ambacho unaona kitazama na kukisikiliza. Sikiliza, hakikisha kama unapata mfululizo wa video zetu zote ambazo zitakuwa zinapostiwa kupitia Kim Media kwa kusubscribe, lakini pia pale ambapo utagusa alama kengele hapo chini utapata taarifa fupi ambayo itakuwa na kutaarifu kusema kwamba mzigo mpya kabisa umetua mjini YouTube. Yani ukigusa alama kengele hapo chini utapata notification, yani taarifa ambayo itakupa nafasi nzuri kabisa ya kukutaarifu kusema kwamba mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube. Arafu itakuwa nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa time yako nzuri
na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers Wooden OG, babaki na Erin kabisa. Asante kwa timu nzima Kim Media, lakini pia asante kwa wewe kila siku ambaye unahakikisha kwamba una like na ku comment kupitia Kim Media. Umlisha kidoma noma, si ndio? See you next time. Bye bye na kwa heri kwa sasa.